Wadau, wacha niwaambie, hakuna kitu poa kukuja huku hivi kama uko na papers. Kama saizi sasa ninaenda kuchukua SIN namba yangu. Juu work permit unakuanga umepewa kwa border kama umekuja na visa inakupatia ruhusa ya kufanya job. Hapa hivi sasa unaenda tu unaingia unaambiwa ungojee for some few minutes. Ngoja hivi, unaona hapo unaweza enda ukajifanyia vitu zako, unaweza jiprintia hapo vile unataka. Hakuna vitu za kuambiwa ati unakuja huku na photocopy. Wenyewe wanakufanyia mpaka photocopy, wanakuskania kama wanataka scanning. So, huku hivi vitu si ngumu sana kama umekuja ukiwa umejiprepare na unajua maybe kama ni visa gani inakuleta kama utafanya kazi. Saa hii SIN, unapewanga karatasi hapo imekupea maagizo usishare na mtu yoyote juu ya vitu za tax. Ukishare na mtu hii namba, unaweza jipata unalipa tax zenye hujui. So that's why ni secure. So ni poa, ni hivyo tu, nilipata SIN yangu nikarudi nyumbani poa. Sasa hapo hivi nawatakia mema.